zoezi hilo. Lakini pia nilielekeza kwamba mkandarasi sasa atayarishwe kwa ajili ya barabara ya Mafinga kwenda Mgololo. Na hivi tunavyoongea, tunapoanza mwaka wa fedha, ujenzi wa mradi huu utakwenda kuanza kutekelezwa. Na tumesema sio kilomita moja moja. Hii barabara yote inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Na mimi nawaambieni, mna wabunge 5 na walishanifuata kuja kuongelea jambo hili. Kwenye hili jambo la barabara ongezeni na mbunge wa 6, nitakuwa mimi mwenyewe. Lazima sasa itatekelezwa. Hii imeshaahidiwa sana, imeshasemwa sana, na kwa sababu mimi nilikuwepo pale pale kwenye chungu, najua kona zile, najua ule ukoko utatoka wapi, fedha zije na barabara hii ianze kujengwa. Nitaisimamia, nitaifuatilia, na kwa sababu inaungana kwenye ahadi za Mheshimiwa Rais na inaungana kwenye ahadi za ile miradi ambayo imekwisha kusainiwa. Lakini mbali na hivyo, hii ni barabara inayobeba uchumi wa Mafinga na Iringa na uchumi wa nchi yetu. Haipendezi barabara inayotoka kwenye uzalishaji magari yakwame kila siku kwa sababu barabara haina ubora. Kwa hiyo hii tutaenda kuisimamia, na mimi niwaambieni, wala msifuatilie, nitafuatilia mwenyewe. Ninajua kwa sababu ilishasemwa sana, kwa sababu ilishaahidiwa sana, watu wengi watakuwa wanakosa matumaini. Aliniambia na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mfindi Kusini na mbunge wa jimbo la Mfindi Kaskazini, baada ya kuwa tumeshafanya mikutano kule, wakasema wananchi wana furaha sana na hii barabara, ila jambo moja tu ambalo hawana uhakika nalo ni kama itatekelezwa. Mimi niwaambieni, sisi wafugaji, ukitoa idadi ya mifugo asubuhi, unataka jioni irudi ikiwa na idadi hiyo hiyo ama imeongezeka kama kuna aliyezaliwa huko machungani. Nitaifuatilia kuhakikisha kwamba imeshaanza kutekelezwa. Hivi tunavyoongea, nimeshafuatilia mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, na najua fedha inatoka lini. Ndio maana nawapa huu uhakika, itakwenda kutekelezwa ili tuweze kuinua uchumi wa hili eneo la uzalishaji ambalo kimsingi ndilo linalobeba uchumi mkubwa wa eneo letu. Jambo la pili ni mradi wa maji. Mheshimiwa mbunge ametuelezea jambo la mradi wetu wa maji na amelisisitiza sana, lakini wakati anaongea niwaambie pia mna mkuu wa mkoa bora sana, na yeye alikuwa ananisisitiza kwamba hiki anachosema mbunge ni cha kweli. Natambua tuna mradi wa maji ambao na wenyewe umechukua muda kuweza kukamilika. Awali mradi huu ulichelewa kuanza, na itambua sababu yake. Divalongele. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sababu moja, na niwaambie wana Mafinga, sababu moja iliyofanya mradi huu ukachelewa ni kwa sababu wakati tunapanga miradi, na mimi nalitambua hili
kwa sababu nilikuwa sehemu ya uamuzi, na wana Mafinga mjue hivyo. Wakati serikali inasaini mikataba ya miradi hii ya maji kwa ushirikiano wa serikali ya India, kwenye mkataba na fedha zilizokuwa zinapatikana ilikuwa ni miji 24: Mafinga, Kiwira, Makonde pamoja na mradi mmoja wa kule Mara. Haikuwemo kwenye miji 20 na kwenye ile miradi ambayo mkataba ilisainiwa kwa ajili ya ushirikiano wa Tanzania na India. Haikuwa na budget. Lakini kwa tathmini ilionekana kwamba Mafinga, Kiabakari na Konde pamoja na Kiwira ni maeneo ambayo yana shida kubwa ya maji. Na mimi kwa kutambua taratibu za manunuzi, nikasema miradi hii isiposainiwa tutakuja kupata kazi ya kutafuta wakandarasi na taratibu za manunuzi na kusaini, tutachelewa. Kwa nikasema kwenye miji 28 Mafinga, Kiabakari na Konde pamoja na Kiwira na zenyewe zisainiwe iwe miji 28, fedha tutapata mbele kwa mbele. Kwa hiyo pale mwanzo mradi ulipochelewa ni kwa sababu ulichelewa kwa sababu tuliusaini kabla ya kupata fedha. Hiyo ndio iliyokuwa sababu kwamba wakati mingine inaanza yenyewe ikachelewa, hii ya miji 4, kwa sababu tulijali zaidi kwamba pana shida kubwa ya maji kuliko kujali kwamba tupate fedha ndio tutafute wakandarasi. Na hii Mheshimiwa Rais alisema mbele ya kuwapatia suluhisho wa Tanzania wasio na maji, tusiangalie gharama na fedha, tuangalie upatikanaji wa maji. Nendeni mkasaini. Tukakaa mimi na wenzangu wakati ule wa Wizara ya Maji, Wizara ya Fedha na Wizara ya Maji, tukakaa tukakubaliana mradi huu usainiwe kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais yalivyokuwa. Fedha tutapambana kuzipata ili mradi uweze kutekelezwa. Na sasa hivi tunavyoongea, tutakapoanza mwaka mpya wa fedha, tumekubaliana ndani ya serikali kwamba fedha zinazokwenda kwenye miradi ya maji hazitapitia mfuko mkuu wa serikali, zitakwenda moja kwa moja kwenye mifuko ya maji ili miradi ya maji isiathirike, wananchi wa Tanzania wakiwemo wa Mafinga waweze kupata maji kwa uhakika. Maji ni jambo la lazima, maji ni maisha yetu. Kwa hiyo hilo tumekubaliana, ni watoe hofu kwamba kule ulikochelewa ulichelewa kwa sababu tulitangulia kusaini kabla ya kupata fedha. Na tulisaini kwa namna hiyo kwa sababu tulijua tusipousaini taratibu hizi za manunuzi zinachukua muda mrefu na pengine ingepatikana sababu ya kutokusaini kwamba hatuna fedha. Sasa hivi tuna sababu ya kuleta fedha kwa sababu mradi huu ulishasainiwa. Mafinga oye! Kwa hiyo fedha itakuja, huu na wenyewe. Na ile miradi mingine 3 ni miongoni mwa miradi ambayo nitaifuatilia kweli kweli, kwa sababu nilikuwa sehemu ya uamuzi ule. Nitafuatilia ukamilike, na utakapokuja kukamilika tutatafuta siku moja basi tuje tukeshe hapa tukiimba zile nyimbo ambazo Mheshimiwa mbunge aliimbisha hapa. Kwa sababu mradi utakuwa umekamilika. Tutalikamilisha. Lile linaloangukia upande wa barabara zile za TARURA, naibu waziri atakaposimama atakuja
kulifafanua. Mmevunja rekodi Bwana Mafinga kwamba kuliko kuacha mkutano watu wamegeuza viti kwamba ndo mwavuli. Hongereni sana, nyie ni mashujaa sana. Na najua mmegeuza viti kuwa miavuli ili lazima mkutano huu tumalize na tuwasikilize. Na mimi nimalizie hapa sasa, niwakaribishe waheshimiwa naibu mawaziri wajibu zile hoja kwa kifupi, zile zinazohusu ufafanuzi, na baada ya hapo tuende kwenye kusikiliza kero zilizoletwa na wana Mafinga. Tuanze na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati. Karibu sana. Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, kaka yangu Harry James, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Iringa, mzee wangu, mzee Yasen, waheshimiwa manaibu waziri wenzangu, viongozi wote mlioko meza kuu, kamati ya ulinzi na usalama, wananchi wa Iringa, Mufindi, Kamwene. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mufindi oye. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa nakushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kujibu hoja chache kwa niaba yako ambazo zimeibuliwa hapa leo na wananchi wa Mufindi pamoja na wabunge wao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kubwa ambalo limesemwa hapa kwenye sekta ya nishati ni swala la kukatika kwa umeme. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Deo Ndejembe, ningependa kutoa ufafanuzi kidogo kwa wananchi wa Mufindi. Ndugu zangu wana Mufindi, ili tuseme Mufindi ina umeme wa uhakika, kuna mambo matatu. La kwanza, ni kweli. La kwanza, lazima umeme ufike Mufindi au Mafinga. Na katika eneo hili, ndugu zangu wana Mufindi, serikali imeufikisha umeme hapa kwa maana ya kufika. Changamoto ni nini? Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika usambazaji wa umeme katika eneo la Mufindi ambao ndio eneo la pili, hapo hatuna changamoto. Hapa Mufindi hasa Mafinga kwa mfano, tulipanga kuwafikia wateja kwa mwaka huu wa fedha. Tulitaka tuwafikie wateja 6,718. Lakini mpaka sasa hivi tumeshawafikia wateja 8,000 na kitu, kama 130% ya lengo tulilolifikia. Maana yake wana Mufindi wana mwamko wa kuunganishiwa umeme. Changamoto kubwa tunayoipata hapa Mufindi ni kasi hiyo. Fursa na kasi hiyo imetuletea changamoto nyingine. Umeme ulioko hapa hauwezi kuwatosha wana Mafinga. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa Mafinga ukilinganisha na tulikotoka kule jimbo la Kalenga, viwanda pale jimbo la Kalenga vilivyounganishwa kwa mwaka huu vilikuwa 16 peke yake. Lakini hapa Mafinga viwanda vilivyounganishwa kwa mwaka huu peke yake ni viwanda 116. Maana yake umeme ulioletwa hapa tangu enzi hizo miaka 3 iliyopita, ambao ulikuwa unategemewa kuwahudumia wana Mufindi wa miaka 3 iliyopita, hauwezi kuwatosha wana Mufindi walioko sasa hivi walioongezeka pamoja na viwanda vilivyoko hapa.
Ndugu zangu, mimi nina habari njema kwenu. Mheshimiwa Rais, kwa kuiona fursa ya wana Mafinga, ya viwanda mbalimbali na wakulima mbalimbali wa parachichi, ambao kwa kweli nampongeza sana kaka yangu Heri. Wakulima hao wanatumia mashine, wanatumia umeme. Viwanda vya samani vinatumia umeme. Viwanda vya karatasi vinatumia umeme. Umeme umekuwa mdogo, wananchi wamekuwa wengi au watumiaji wamekuwa wengi. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alituagiza sisi Wizara ya Nishati. Alitupatia shilingi bilioni 3.9 katika mwaka huu wa fedha kuhakikisha tunaboresha miundombinu ya umeme. Kwa maana moja, kwanza alituagiza tutenganishe laini ya umeme inayokwenda kwenye viwanda na laini za umeme zinazokwenda kwa wananchi. Zoezi hili linaendelea ndugu zangu wana Mafinga, na ninawaahidi mbele ya Waziri Mkuu, ijapofika Julai mwaka huu tutakuwa tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutenganisha laini hizi za umeme, na hivyo changamoto hii ya katika kwa umeme itapungua kwa kiasi kikubwa sana. Katika hatua ya pili, kwa sasa hivi hapa ametoka kusema Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Vila, na naye nampongeza. Ndugu zangu, mnatumia umeme kutoka kwenye kituo kinachopoza umeme kilichoko Tagamenda. Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye ziara yake aliwahi kutoa mfano mzuri, na mimi napenda kuwazima. Unapojenga nyumba, hata haya maturubai tunayoyaona, usipoweka, kama turubai ni refu, usipoweka nguzo katikati, lile turubai lazima litapinda. Hali kadhalika katika sayansi ya umeme. Sehemu ambako umeme unatoka mpaka kuja kufika hapa Mafinga ni zaidi ya kilomita 100. Maana yake umeme unaposafiri umbali mrefu mpaka uje uwafikie huku Mafinga unakuwa hauna nguvu. Na kwa mazingira hayo ni lazima umeme ukatike. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alituelekeza kupunguza umbali wa laini ya umeme kutoka kwenye chanzo mpaka kufika Mafinga. Mheshimiwa mbunge wenu ni shahidi. Tunajenga kituo cha kupoza umeme hapa kwenu eneo la Kisada. Na ujenzi ule unakwenda kwa kasi sana. Na line itakayotoa umeme eneo la Kisada kufika Mafinga inakamilika Julai mwaka huu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kwa ridhaa yako mimi nitarudi hapa kuja kukagua kasi ya ujenzi wa line ya umeme ili kuhakikisha changamoto hii inatatuliwa mapema. Na ujenzi wa substation unaendelea, na mbunge wenu tunamshirikisha mara kwa mara, na tunategemea ijapofika Disemba mwaka huu substation ile itakamilika. Ndugu zangu, ujenzi wa miundombinu hii ya umeme ni ujenzi unaotumia fedha nyingi sana. Kwa mfano, kuanzia mwaka 2021 mpaka 2026, Mheshimiwa Rais ameshatoa zaidi ya bilioni 41 kuhakikisha watu wa Mafinga na wilaya ya Mufindi wanapata umeme wa uhakika. Kwa hiyo sio fedha ndogo. Na fedha hizi ni fedha zenu ninyi wa Tanzania mnazolipa kodi, ndio zinarudi kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya umeme. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naomba niwahakikishie wana Mufindi, kwa kipindi hiki ambacho sisi Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Deo Ndejembi na mimi naye msaidia Mheshimiwa Salome Makamba, ninawahakikishia wana Mufindi, ijapofika Julai mwaka huu, kama ambavyo mna kasi ya kuunganisha umeme na mna kasi ya kuanzisha viwanda ambavyo kimsingi hivyo ndio vichocheo vya uchumi katika nchi yetu, tutawapa kipaumbele wana Mufindi, tutawapa kipaumbele wana Mafinga kuhakikisha mnapata umeme wa uhakika, mnapata umeme mwingi ambao